Tulipigiwa simu na ambaye alituambia ni daktari kutoka Tigoni Hospital. Akatuambia amepewa hiyo namba na mtoto ambaye ni Zakaria Joroge. Akasema amepewa hiyo namba na Zakaria Joroge ambaye ni mgonjwa katika hiyo hospitali. Tukamuuliza ni ugonjwa wa aina gani, akasema leo usiku wamechoma shule, imechomwa na ni mmoja wa wenye wamechomeka. Lakini ameweza kunipea namba na ndio nimepiga ndio niwajulishe kama daktari. Sina watu wa kuniambia kutoka shule, ni kwa sababu watoto wameletwa na polisi, na polisi mwenye aliwaleta amerudi na ameenda sijui kwenye yako, na sina mtu kutoka shule ambaye angenielezea. Na kwa sababu mtoto amenipea namba, ndio nimeona niwasiliane na nyinyi mkuje katika hospitali ya Tigoni na utafute watu kadhaa wa familia yenu muandamane na wao. Hiyo ilikuwa masaa ya saa 8 ya usiku. Tulifanya hivyo, tukatafuta gari na tukaanza safari kutoka hapa. Tulienda tukiongea na daktari, akituambia mpaka mtoto anamuongelesha, anamuuliza kama uliambia baba, anakuambia anakuja, anamwambia yeye. Tulifasiliana mpaka dakika ya mwisho, akatuambia na msikuje Tigoni Hospital, kujeni direct mpaka Kenyatta, ni kwa sababu mtoto ni mgonjwa sana, tutakutana huko. Kwa hivyo daktari alipeleka mtoto mpaka Kenyatta na akatusubiri mpaka dakika yenye tulifika, ni kwa sababu hakukuwa na mtu kutoka shule ama pahali popote, na alikuwa anataka kuona amewaacha mtoto katika mtu anamjua. Kwa hivyo tulikuta daktari na akatuelezea. Tukamuuliza kulingana na vyenye aliletwa na vyenye umeona mpaka wasahi akoaje. Akatuambia mtoto amechomeka kiasi ya 65%, kwa hivyo amechomeka, lakini kwa saizi anatibiwa, ako ndani. Kwa hivyo nitaingia na baba yake peke yake aende amuone, alafu ataingisha hao wengine. Hivyo ndivyo tulifanya. Akaenda akamuona na akaongea na yeye na akamwambia kulingana na vile aliona moto imeanzia shule na vyenye ilifika mpaka wakati wa mwisho. Sasa toka saa hiyo tumeshida, daktari wameshida wakimtibu huko Kenyatta. Lakini hiyo masaa yote hatukuona mtu kutoka shule